naita bwana. Odi, eti odi, alo. Vipi uko bwana uliko? Niko hapa kwenye doba doba, nani, kona hapa karibu na penalty ya barabara. Huku kuna mchongo wewe, wacha kulala bwana, ratiba gani unatakuileta? Inaenda wapi? Unapoenda huko kokote na pika, kona ndazi. Ngoja, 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 nyamaza. Alo. Wa, ni, unasimaje wewe? Hauna nauli? Wewe ingia hapo kwa mibanda vya pikipiki hapo, chagua moja ile iliyokupendeza hii kubulute mpaka Manzese hapo. Ngoja ayaya. Anasema Masenzi. Panda basi. Twende mabe tu. Twende kwa Masai bwana na mashuka mashuka yenu. Nataka kona. Twende kona nasema na sisi. Papa, yali hapa. Ah, umefika. Masenzi, niko Masenzi hapa. Na uli wewe mwenyewe ndo utalipa huyo. Sasa tondolewa kuja naye. Wewe unatalipa kwamba mimi niko mtwala huku na gonga kolosho ninakula. Utani. Eh? Gerangu. Gerangu na nigea au nigei? Na kurudisha alipokupanda kama vipi nikurudisha alipokutoa au kama vipi siku. Sasa wewe nini? Bwana, waje basi. Waje basi. Wewe. Bwana, wewe jauri sana. Ndio kule, nidurishe. Nidurishe kule. Nidurishe kule kwa alama yetu nitoka. Nidurishe kule basi.